Ezra, mtoto wangu atenda wapi shule hizo sehemu za White House? Folks, niko hapa White House. Early morning. Hata sauti inapotea jameni. Bila sijaongea na watu sana. Yeah, so ni asubuhi sana niko hapa White House. Kumbuka kuna hii series tulianza ambapo natembea tu nikiwa mentionia na nikiwaonyesha zile shule ambazo ziko mtaa fulani pale. No kuguzia tu siasi naenda paka ndani ya shule. Hapo sasa ni, you know, now that is your part to do. Unaona, kwangu tu ni kujibu wale ambao uniuliza. Na hiyo area umesema, je, kuna shule hapo ambapo unaweza peleka mtoto wangu? Unaona, so ni kumention tu, you know, as even as I walk around that estate. So leo niko hapo White House asubuhi. So yeah, White House kwenyewe kuna shule mingi sana kama hii iko hapa nyuma inaitwa Upper Hill Secondary School. Iko tu pale nyuma. Na naona wanafunzi, okay, wanaendelea kuingia pale. You know, uniform yao ni is that maroon and gray. You know, sweater naona ni maroon, trouser ni gray, alafu shati ya white. You know, na ladies, na gentlemen, na gentle guys. Gentle boys, ama gentle, okay, gentle guys. Ivo ivo tu. So, tuanze maraundi bana. You know, tuanze maraundi. So, niko hapa White House. Yep, so Upper Hill Secondary School iko pale. Unaona pale? Bas, hapo. Hao ni wanafunzi wa Upper Hill. Hao, unaona? Uniform yao vile nimekuambia. Bas, hiyo tu ni secondary school. So, yep, niko hizi maeneo. So, I'm impressed kwamba there's a pedestrian track. Imeundwa hii area. Okay, this one here. It was not there. But now, wameanza ku... Walieka tu, they laid the tarmac tu juzi juzi. And then on the side pale naona, you know, now they are doing the zero nini zile za kando jameni. Yeah, the curbs. Yeah, sasa wana fix curbs hapa kando mali wamechimba mtaro. Okay, from kule chini kwa highway wameshaweka. Kumbuka hii barabara hii unaona hapa inatoka pale section 58 junction, the flyover, alafu inapanda hivi. This is Nakuru Nyaururu Highway and White House is found along this area. Okay, Nakuru Nyaururu Highway. So among other estates you find along this area, after White House you go to Kiti, you go to Heshima, you go to Paka Maili Sita, you go to Bahati, you can go to Solai, or you continue to Subukia. Sasa wana hii matatu shwali. Hii si barabara ya matatu. Sasa unaona sasa? Sasa unaona? You see? Sasa unaona? Now this is wrong, you know? Hii si ya matatu, hii si barabara ya matatu. Hii ni ya watu kutembea bana. That is wrong. That is very wrong. You know, it shouldn't be there. You know? That is very wrong. It shouldn't be here. Nafaa kuko kwa lami. Amekewa barabara yake huko. Sisi tumekewa yetu hapa mzuri ya kutembea. Look at that matatu. So there is a school bus here. Kumbuka, hata zile school bus ambazo zinapita hapa zinatupatia na idea. Shule gani pia zinapry hii mtaa. Hii inaitwa Lakeview Academy. Hii iko pale section 58. That school bus. Hiyo inaitwa Lakeview Academy. Hiyo shule iko pale section 58. Vile mimi huambia, si lazima mtoto wako aende ile shule iko local hapo kwa hiyo mtaa. Aya, kuna nyingine hapa inaitwa Nakuru Bright Shine Schools. Ile van pale mbele, you know? Hiyo van hapo mbele, Nakuru Bright Shine Schools. Okay? Yeah. Hii iko hapa jameni. This is Nakuru, located at Mountain of Deliverance, Nakuru Nairobi Highway. So Nakuru Brighton School iko located Mountain of Deliverance on the highway kule. So even this one is not a local school here of White House. That matatu si ya local hapa. You know, lakini inakuja pako kumtaani kubeba wanafunzi. So unaona, so like I always say, sio lazima ati mtoto wako aende shule zile shule ziko loko. Akienda shule ziko hapo loko, it's better because ana reduce distance. Poa sana mambo. Yes, how are you? Yes. Vipi? Okay, umeamka mapema pia? Au umepeleka mtoto shule? Pole. Yes, yes, yes. Umepeleka mtoto shule ama? Nimepeleka. Mtoto wako anasoma wapi? Anasoma wapi? Ego Mount. Thank you. So how is Ego Mount? The fini, how much uko per term? See, 6,000. Like how much? On average? 6,000, 10,000?
6,000 per term. Ego Mount. Sini hii kwa hapa ndani ya church hapo hapo before Mboita. Okay, wonderful. That is PP. Grade? Grade 5. Oh, wow. Thank you for that information. And what's your name? Natasha. Natasha, aya. So have a good day, Natasha. Utaonekana tu usijali. Aya. Yeah, so you see like Natasha ametuambia ametoka kupeleka mtoto wake shule hapa juu. Na umesikia school fees ni how much, you know? Yeah, man, based on that, from that video freehold, there's somebody who asked me, no, ile ya Kiamunyi, there's somebody who asked me, how much are schools in that area, the range? So I just gave out a range, you know, from 5,000 to 15,000 per term. You know, if you go to like Mustard Seed International, it's more, you know? But these other, even private, kuna shule ingine hapa wacha tuone ni wapi pia. This is Radiance Academy, Nakuru. You know how far that is? Radiance Academy, all the way kule Lanet. Unafika free area, uingie on your left. So you can imagine even Radiance Academy inakuja all the way hapa White House kuchukua students here. Yeah, so nilikuwa nasema, from that video ya Kiamunyi, somebody aliniuliza, what is the range of school fees? So nikamwambia 5 to 15K per term. Like that is just a range, you know, depending on which school. Unaona? And sasa akaanza kuwa specific. Oh, nipatie specifically shule ni ngapi? Jameni, I mean, that is now your part to do. But if you send me on such an errand, mimi sina shida, nitaenda pale. Unaona? But if you just ask me on YouTube, siwezi kuwa najua. Kuna shule ingine hapa naona inaitwa Nakuru Mountain Academy. I think hii nao ni a lower, you know, ni a lower primary. Ni a lower, inaitwa aje? Is it ECD? This is Morning Star Education Center. Morning Star Education Center. Leona hiyo shule wapi jameni? Somewhere. But, you know, like you're getting ideas, eh? Sindio, you're getting ideas. You can even Google these schools. You know, as I say them, you can also Google, you check them out. Do they have a website? Uone kwa website yao, wameandika namna gani? Do they have a Facebook page? Upata information from their Facebook page? You know? Yeah, so. Or still, if you are tech service, kawe ni mjanja pia unakaa chini. If you are coming maybe to stay at White House, una Google to schools in White House Nakuru. Na utapata pale many recommendations. Utaweza kuziona on the map. Unaona, if they have their numbers on Google, you can always call. Unaona, so for me, ni kukuguzia tu. Unaona, na pia ni kuonyeshe hiyo mtaa namna gani. Niko hapa White House, tena kuna shule moja pale juu. Wacha ikuje hivi tuone hii ni basi ya wapi. Okay, hapa sasa ndo White House Center. Hapa ndo White House kwa center. Hata matatu, they are going to town. Wanabeba watu hapa, uchumi 44. You know? Uchumi 44, ile ina reverse. Uchumi 44, you can see pale kwa stage. You know, people are going to town. Even watoto wengine wanatumia public transport kupelekwa shule. Yeah, so that's how it is. Let's wait for this one, tuone ni wapi. Kama ni local ama ni yenye imetoka mbali. You know? Yep, Sita line. Za Maili Sita ndo hizi hapa, zimefika. Zinaelekea town. You know? Yeah, so watu wameamka bana. Watu wanachangamuka. Hata ama grocery store retailers ama niwaita mama mboga, hiyo jina imekuwa misused bana, but anyway, wako pale pia naona wanafungua vibanda, you know, so wanafungua their stores pale, sindio? Hii ni ya Sita, imetoka Sita, naona hapo imedrop hiyo kijana, so hiyo kijana amedropiwa hapo, sasa anaelekea shule, I suspect ni pale juu. Yeah, so that's how it is, you know, that's how it is. Early in the morning, mambo tu ni hivyo, ni kuenda shule, kuenda kazi, kuenda wapi. Yeah. Bahama line, imetoka di Bahati. Yeah, so this school bus imekuja finally, wacha tuone ni wapi. This is a, whoa, siniliwaambia. This is a Green State's International Schools. Imekuja hapa White House, whoa. I told you, si lazima mtoto wako wasome hapo mahali ambapo unaishi. These guys wako na safari kutoka hapa paka Green States. Hizo ni kilomita kama 14, 15, about 15 km all the way to Green States. So you see,
Whoa, Green State zimekuja all the way to White House, guys. Yeah, so I think now you're getting an idea vizuri. Kwa wale uniuliza kama kuna shule hiyo area, kama utaki shule hiyo area, kuna zingine. Unaona mpeleke ile unataka. Kama unataka enda Green State, sawa. Unaweza ishi White House na mtoto anaenda Green State. Kama unataka enda Mustard Seed International Kiamunyi, sawa. Unaweza ishi White House na mtoto anaenda huko. Kama unataka aende Adelaide Schools kule Barnabas, unaweza ishi Section 58 na mtoto anaenda kule, you know, Adelaide Schools Barnabas. Kama ni Radiance, whoa. Kwanza hapa tumenotice shule za mbali ngapi? Mbili. Radiance na Green States. But Green States is even further, you know? Hey. But now you're getting this thing vizuri, sindio? Yeah, but meanwhile, unaweza kaa tu chini pia, you know, on your free time, una Google. No, no, una type to schools in maybe White House. Kiniambia Ezra nitafuta two bedroom White House. Na maybe uko na wanafunzi pia, you know? Unakaa tu chini na Google schools in White House. Bas, unaweza pia kuona ni shule gani ziko hiyo area. You know? Many utapata ziko pia na namba ya simu pale. Unaona on Google, unaweza tu piga simu, upige kwa reception yao, watachukua simu. Lakini ukitaka tuende paka kwa shule ndani, mimi ni kuangalilie. Bas, nipigie tu simu, tuelewane vile nitatembea hapa na pale, kukuchukulia fee structure, nini, more information. By the time you come, you are ready to nini? You are ready to... Oh, there's a nice apartment pale. Inaitwa Wesh Apartments, eh? Kwa pale nyuma. Ah, okay. So by the time you are coming, wewe uko ready, unajua shule ni mahali fulani. You know, like I will save you so much time. Hiyo nyao utakuja tena uanze kuzunguka nini. So mimi nitafanya hiyo job. So unanipigia tu simu alafu tunaelewana. Hii ni private van, I'm sure ni ya shule. You know, I'm sure imebeba watoto wa shule yani. You know, like I told you another time when we were in London, kuna pia wale watu ambao wamejitolea, somebody has a private van, somebody has a private car, amejitolea tu yeye, wacha dropping watoto shule, alafu nyinyi wazazi mnamlipa. So unaona? Yeah, there are such kind of arrangements as well. Right, so we are still here in White House, early morning. Whoa, sasa jua unaona imeanza kuchomoza, unaona kwa hiyo building? You can see the sun rays pale. Yeah, so we came in time. Hii ndo masaa ya rush hour ya kwenda shule. Na jioni pia from 3, even these ones, they are waiting for school bus. Oh, yep, it's coming. Let's see which school is that. But then, yeah, it's coming. Let's see which school is that one. Oh, there's another one, kule mbele, Morning Star Education Center. E Morning Star, I think iko pale teachers, if I'm not wrong. Nimeona something of, nimeona shule kama hiyo mahali pale. Yep, even this one ni private. Ezra, nitafutie stall pale White House. Ndo hizi hapa sijui kama stall ziko. Let me just ask. Ezra, nitafuta shop White House. Sijui kama kuna space huko. They look new. Vipi baba? Yes, vile unapika hapo mandazi. Hii pande, hizi shops zimechukuliwa zote ama kunazo vacant? Zimeisha. Whoa. Sawa. Hii Excel iko wapi shule? Huko White House. Oh. Alright folks, so Excel Academy ndo hii hapa. Hii ni ya hapa White House. Excel Academy. Hii ni ya hii mtaa. Okay, na ndo hiyo hapo pia imekuja kuchukua students pale waende shule. Excel Academy. Hii ni ya maeneo, hii ni ya mtaani huku. So, hizi stalls zimejaa. Nursery, mixed day and boarding and junior secondary. Excel iko hapa White House, and then my friend hapa anapika mandazi fiti. Boss Buddha. Sija nini? Wacha narudi hivi nibebe hiyo mandazi nikakujia chai. Karibu nianguke. Alright, so let's continue folks. So kitu moja nimenotice ni kwamba hapa White House, this mtaa, the demand for shops iko juu sana. You know, shop ikipatikana tu hivi ama hata new establishment ijengwe kama ile ya shops, wo, in a short while
zimechukuliwa zote. You know? And I was looking for a shop for somebody recently and actually totally struggle kupata shop. So hii mtaa ya White House hapa kupata duka, tafash. You know? Tafash, I'm telling you. Even the new small commercial centers zikijengwa, these compact commercial centers zikijengwa, shops zimechukuliwa bana, you know? In no minute, unakuja hapo unaambiwa, in fact, people book even before the construction is done. So, pale mbele kuna school bus mbili, hii moja ilikuwa ni Excel. Oh, Morningstar Education Center ndo hapa. Yeah. You're still here in White House. So, hii ndo Morningstar Education Center. You know, ni hapa. Ni huko ndani. So, we saw that school bus. Yeah, this is the school. Morningstar Education Center. So yeah, vile niliwaambia White House kuna nini? White House kuna shule kadhaa. Hata hapa mbele bado kuna shule nyingine inaitwa East Moor. Tunafika hapo uone. So Morningstar, East Moor. Kama ni secondary, Upper Hill Secondary iko pale tumepita. I mean, there are so many options here at White House. You know, na White House vile unaiangalia, it is a high density area. Huko vile umeona, huko hakuna mashamba, si unaona? Huko hakuna mashamba, ile mashamba ya Kiamunyi ati unatembea shamba, unatoka nyumba shamba. Huku ni kumejengwa. You know? Shamba, okay, yes, ziko lakini moja moja, but okay, look at like this place here. So unaona kote kumejengwa mpaka kule juu. Unaona? Hata hapa chini ni shops. So that's the thing with White House. You know? Mostly kumejengwa. Mostly. Most spaces, they have a structure, they have a building, they have an apartment. Yeah. Most spaces here in White House, they have an apartment. Huku nako ukiambia mtu akutafutie shamba, huku ni tafash. Unless upate tu mtu tu ameandika yake for sale. Unless. Oh, kuna shamba moja hapa. Naona iko na mahindi. Ako tu ndoka moja nimespot hapa. One among, you know, among the very few. You know? One among the very few. One among, oh, ndo hii hapa. Hapa kunayo bana. Yeah. There's a plot for sale here. Nilikuambia unless upate tu mtu ameandika. Now hapa na hapo ni commercial tu direct. Yeah, there's a plot for sale here. Hata nisha advertise already, imagine. You know, ndo hiyo number. Unataka kujenga apartment hapa, bas. Plot for sale ndo hii. Piga simu, ujue ni how much. Hiyo nimeadvertise for free. Free of charge. You know, that one nimeadvertise for free. Ndo hiyo, by the way. Yeah, like I was saying, si rahisi upate, lakini generally ukiangalia hata wewe, most of these White House areas, you know, it's built up. Ukienda hivi bado unaona. Most of it is built. Huh? Right, so hii barabara inafaa iwekwe lami. Hii hapa. Na umeona pia matatu zinapita hapa. The beauty of White House ni kwamba matatu zinakudrop mpaka nyumbani. Oh, that's the beauty of this place. Right. Galia kama hiyo estate kwenda huko. Kind of like a court. Naona kule kumejengwa. Lakini huyu front. Huyu I think aliyekuwa ameandika plot not for sale. Ako hapa front kabisa. Maybe siku moja atakuja kujijengea yeye mwenyewe. Huko ndo tumetoka. Yep. So, sitaweza ukava White House yote, by the way. But at least you're getting the essence of these videos, eh? Tumuona shule za karibu na tumuona shule za mbali. Sindio? Yep. Aya, hii ndo sasa inaitwa East Moor Model Academy. East Moor Comprehensive School. Ndoi hapa. Vile niliwaambia, kuna East Moor, tumuona Morningstar,
kuna Upper Hill Secondary, na hata pia kuna shule zingine pande wa juu. Hapa, White House, hiyo inaitwa East Mall. You know, and this area hapa, pia inaitwa East Mall, courtesy of this school. So, Ezra kuna shule hapo White House. At least nimekuonyesha kama tatu. Na zingine pia uta Google. Hapa mbele bado kuna shule ingine naona imeandikwa Marvel Star Junior Academy. Hiyo pia nadhani ni private. You know? So that's how it is. That's how it is. Hiyo matatu, nilikwambia matatu huku zinapita paka mtaani ndani. The beauty of White House ni kwamba matatu zinapita hadi ndani ndani. Haya, tukienda hivi tunaweza enda paka mahali inaitwa, tukienda hivyo tuendelee straight, tunaweza enda paka mahali inaitwa teachers. Ndawapeleka siku nyingine, hata tukipita hapa tuende straight mbele kuna junction. Kana tukienda hivi bado tunaweza enda paka teachers kule huko, si ndawapeleka siku nyingine. Yeah, leo tuko tu hapa White House. Yes. Sindio? Good. Ona vile inazunguka. It's an estate road, which the way it has been set up so far, soon, watakuja waeke lami. So at least watu wa White House sasa, watasahau mambo ya vumbi. No, you can see the kind of apartments that you find here in White House as well. You know? You can see, yeah? And there are many other under construction. Pia unaweza spot nyumba private kama hii hapa. You know, private residential homes. Pia ziko hapa. You know? Just tucked in between somewhere. Sindio? Good. Hybrid apartments. Ile iko pale mbele. It's a nice. Ah, ndo hii hapa shule. Hii naitwa gani? Hii imetoka Kiratina. Hiyo imetoka Kiratina. Kiratina kule sehemu za free area. Free area upande wa juu. Kunaitwa Kiratina. Na imekuja wapi? Imekuja White House kupiku watoto hizi maeneo. So you can imagine. Iyo pia si ya hapa. Iyo imetoka Kiratina. Aya, kuna plot prime iko hapa kwa kona. Lakini wamesema ni plots for lease. Hawako ready kuuza lease kwa hii kona hapa. Hii kona unezeka nini? Hii kona hapa. Wamesema, yani wenyewe mnakuwa na ideas mingi. Unaona kama pale tena kuna there's another standalone home. Alafu kwa hii plot hapa kwa hii corner plot ameandika hapo ni plots for lease na namba iko pale juu. Ezra anaweza pata plot ya ku lease ndio hapa White House. Sijui idea yako ni gani. For now naona imepandwa mahindi pale lakini iko hapo White House. But generally ukiangalia tu around most of this area is built up. Si ndio? Yeah, hii area, most of it, imejengwa hii. You know, there's another private home pale. Alafu an apartment kule next. So, huku ni kama, you know, it is not controlled development. Ni vile tu sometimes, mtu kama huyu wakati amejenga nyumba kama hiyo yake, then mwingine akuja yake apartment hapo next. Ah, wanasikianga vibaya sana. You know? Yeah, so tuko hapa White House bado asubuhi na mapema. So tumeona bado shule nyingine imetoka Kiratina na inakuja paka hapa White House. Na tumeona pia shule za hapa White House. Just a few. Ika section tu natembea leo si White House mzima. Next time maybe nitaenda ile pande ya kule juu. Yo, nitaenda to the upper side of White House. Sawa sawa. Yeah, naona kama hii line hapa. Au walipanga nyumba zao mbili hapo, you know. Alafu kando yao, kuna hiyo apartment hapo. Kuna ujenzi pale chini inaendelea. Hii plot nao wameandika not for sale. You know.
But ideally, usiona vile ukitembea kwa soko, you will come across something that is available and zile na zingine ambazo haziko available. Si ndio? Eh, kama vile nilikuwa nasema in another vlog. Eh, ukiwa na pesa unakuja kama hapa White House. Come to these prime areas. These are sought after places za watu kuishi. Kuliko kuenda kuanza afresh farther away from town again. Lakini hapa White House ukitembea tu hivi door to door, unaona? Like we have found a plot ambayo imewekwa for sale. Na pia tumeona zingine ambazo zimewekwa not for sale. So even ndo soko iko. So unatembea tu kwa soko, ukipata ile ambayo iko available unachukua, you know? Sindo hivyo? Yeah, hivyo ndo mimi niliwaambia. Mimi nikipata pesa hakuna haja ya kwenda kwanza fresh. Ati to freshly cut parcels of land. Hapana, you come here at White House. You go door to door. Door to door vile nimeenda hivi. Already kama ningekuwa na pesa ningekuwa nishaanza kupigia ule wa huko. Tushaanza kunegotiate. Eh? Your plot ni ngapi? Aya, eh? Mwisho utanipea na ngapi? Aleta title tuende search. Nini? Ai. In a month's time bana tushafunga biashara na mimi nishaanza kujenga kitu kai. Eh? Sasa tunaenda, sasa mwingine anaenda kujenga kitu kai. Far away from town. You know? Kwa nini? Look at that. Iko hapa White House very soon. Ai, nitakuwa nakuja hapo tena nawaambia, "Ezra nitafutie 2 bedroom." Soon nitakuja hapo nikiwaambia, "Folks, 2 and 1 bedroom apartment right here at White House." Unaona? Huku ni prime, huku ni prime. Hapa tena kuna shamba nyingine moja. You know? White House, huku ni prime sana bana. Sasa this area mbali niko hapa, hapa they tend to call it St. Mary's, okay, hapa. Wengine wanaita hapa hill. The best we can do ni kuweka 2 signboards. Ndo tujue iyo place ni, like, exactly ni gani. But, yeah, ile kawa shimeandika St. Mary's. Yeah, this area they tend to call it St. Mary's, hapa. So, nimetembea kutoka pale White House, nimepita Eastmore, nimekuja St. Mary's. Aha, tunaelewana. So now, hii pande ya White House at large, ile area mi upenda kabisa ni hii St. Mary's, ikonele mantari ambayo mi napenda. You know, ikonele mantari ambayo mi napenda. So nujua kila mtu kuna mantari yake yenye anapenda. So for me, this St. Mary's hapa ikonele mantari ambayo mi napenda zaidi. So tukienda hivi chini, tenda paka kwa highway. You know, the Nakuru Nairobi Highway. Not too far from here. That's about 500 meters from here. Vile ile gari na drop hivyo chini is going to touch, is going to join the Nakuru Nairobi Highway. Yep. You see this? Yeah. So leo nimetembea asubuhi. Jioni hapa inakuanga na traffic. You know? So this St. Mary's area, hii sasa hii ndo inanibambanga zaidi. When I come to this side of White House. Right, kuna apartment pale ni shai advertise, iko na 1 bedroom za 13,000 rates hapa, by the way, for 1 bedroom, ukianzia tu 10 mpaka 13, you know, maybe mpaka 14, unaweza pata unaona nyumba poa ya 1 bedroom hii area, unaona, like those are the rates hapa, unaanzia, yeah, from 10 to 13 to 14, maybe this year, maybe to 15 with the newer ones, unaweza pata kitu mzuri, you know, hapa White House. For this area. White House hile ingine akule juu. Ah, ndo hiyo Roots Academy. Ndo hiyo Roots. Unajua hiyo iko hapi? Hehe. Hiyo iko kule. Karibu na in fact, iko huko Green States. You see where Green States ilitupita ikienda. Hata Roots inaenda tu huko huko. So Roots pia kutoka hapa paka Roots Academy. About 14-15 km hapo. Kwa approximate tu. About 14-15 km ndo Roots Academy inaenda. So usije ukasema ati sasa hapo White House si kupata shule mzuri. Mpeleke Roots na uishi hapa White House. There is no issue. Ataletwa. Hata ndo ingine bado van. Hii ni ya wapi hii? Oasis of Hope. Shule zingine nimeziona majina, but Oasis of Hope Integrated School. Where is the location? You guys can do a quick Google search.
ni, shule zingine pia nimeziona. You know, when I do my walks, when I'm doing Nakuru Beyond the City, some of these schools nimeziona. But sometime nikiwa kwa ground hivi nipatane na shule yao, inanikanganya kidogo na shindo hii shule ilikuwa wapi. Aya, ndo hivyo nyingine bado. Sasa ni kama nimesimama kwa junction mzuri sana. Zinakuja tu kukuja. Zinakuja tu kukuja. Kingdom Bus. Hata hii inapeleka watoto Kingdom International Schools. That one. But Kingdom wako na mabasi mingi sana. Okay, hii nayo imeandikwa private. Hii ni ya kazi. Hii ni Team Cells Limited Elbagon. Na imeko langia yellow bana kama ya shule. Hii ni Team Cells. Right? Hiyo ni Team Cells. Kwa hii junction iko firi sana. Hiyo ni Team Cells inakuja kuchukua staff. Staff wao ikiwapeleka kazini. Ah, this junction iko fiti bana. At least kuna views hapa. Sasa ni kipzapata ka unit pale juu, Brianna Apartments. Ai. Sasa unaona hapo mambo inakuwa luwalala. Ah, there's another school bus coming toka huku chini. Leo sasa ndo, Leo there's a lot to see bwana. Acha tuone hii ni ya wapi. Ini Roots. Ini Roots Academy. Ini Roots ingine bana. Ini Roots. Mixed Day and Boarding Nakuru. Wanaenda paka kule Green States. Roots Academy. Ndo wale watu hii wanachukuliwa pale. You see, I mean. Sunaona. Bas, ndo wale wameenda. Wale wanaenda Roots. Bas, watoto wamepanda basi. Bas, bye bye. Roots Academy. Okay, nice. So si mnajionea, Roots imepita hapa, shule ya Kratini imepita hapa, Radiance imepita hapa, iko huko Lanet, ama Green States imepita hapa. Ai. Usikuwe na excuse. In fact, usikuwe na wasiwasi ati mtoto wako atasoma wapi. Wacha asome mahali unataka. Basi itambeba. Alright, wacha tuende hivi, hiyo view imetosha. Yeah. So wazazi wale mko na watoto pia, msikuwe na wasiwasi ati mtoto wako atasoma wapi Nakuru. Shule tuko nazo plethora. You know, we have a plethora of schools in Nakuru. These Tel Aviv apartments, hiyo inaonekana hapo, hiyo ya white na blue na yellow something. That's the cheapest apartment hapa White House. I think two bedroom ilikuwa 12,000 ama nini jamani. Hii hapa hii. It's ever full. Because at that rate, I would expect watu wahame. You know, it's ever full. But zingine, one bedroom I think ilikuanga. Was it 9,000 ama 10,000? You know, it's been a while back. But around that range. Around that range. Yeah, so good. So now we are winding up. At least you have an idea of the schools to find here in White House, and also of the ones that have pried this route from far. Sindio? Na pia umeweza kujionea White House yenyewe. So kwa wale maybe mnataka shops sasa. Mwanzo kutafutana na huyu hapa. Naona hizi. Hizi. Juu saizi naona wana try kuunda hiyo area. Mwanzo kutafutana na huyu hapa. Kwa sababu, recently, hizi hapa zilikuwa vacant. They were renovated to become shops. Another school bus here. Wacha tujue hii ni gani. Ini Joswin Academy Nakuru. Joswin iko kule Maili Sita ama nini jameni? Joswin Academy Nakuru. Folks, mtanisamea kama siko sure kama nimekosea location ya shule, but
That is Joswin Academy Nakuru. So yeah, so recently these shops hapa zilikuwa renovated. Ona hizi hapa. Kufika hapa hata saizi hazijafunguliwa. Kufika hapa piga simu nikaambiwa they are fully booked. Like I told you earlier, hapa White House. The demand for shops is so high. So ukiona tu mahali watu wameanza kuunda kama hapa, maybe wameanza kuprepare, anza kukaribia. Cause ukingojea ati ziishe, unafika hapa unaambiwa they are full. Yeah, so we have also seen Joswin Academy. I've seen that school. Hizi shule nakuwa nimeziona mahali. But sasa siwezi cram zote ni za wapi. But I've seen it. And you too, at least nime mention. Sindio? Yeah, so yeah, huku kwote bado. You know, it's the greater White House estate to me. You know? Yeah, so watu wa shops bado wajafungua. Galito's Barber Shop. Wako pale. Hawajafungua bado. Masani ya subuhi. So, tunaenda kumaliza video yetu. Pia mimi nikimbia home, nijiprepare, niingie kazi, nianze kuwataftia nyumba, kuwataftia shops, kuwataftia mali mtabai A, B, C, D, you know, furniture, you know, kuwataftia mali mtapata A, B, C, D, contractor, Ezra nitafta namba ya contractor, namba ya painter, namba ya nani, niende nikae chini, niwangalie vitu yote. So my number is 0791055678. Easy shops zote hapa zimechukuliwa hizi. And I advertised this shop some time back. Easy zote zimechukuliwa. Zote. Ukikuja hapa saa 4 utapata kwote kuko open. You know? All of them. They are taken. You know? All. Juzi tu si ndio ni advertise hizi shops. I think it was even the start of this year. All of them are fully booked. Huh? All of them are fully booked. And I think that impact, ya biashara hapa, it's brought up by real estate like that. Once a developer comes and set up something of that sort, now another one thinks, ah, watu watahitaji kununua maziwa, watahitaji kurefill gas, watahitaji kununua vitu kwa supermarket, watahitaji manguo, watahitaji nini. You see that? Eh? Once a developer does something like that, mwingine anafikiria, ah, watu watahitaji kubai vitu mahali. So, yeye ana set up commercial spaces. Na mwewe unafikiria, mimi naezenda niuze manguo, mimi naezenda niuze butchery, kama ule pale mbele, mimi naeza fungua chemist. Unaona? So, that is just the impact of real estate in a certain area. Once something of this is set up in a certain area, because hii kisetiwa hizi hazikuwa, but hii vile ilisha, hizi zikakuwa. You see, so that's how real estate na biashara zinapelekana. Because real estate inapulu watu, waende kuishi mahala fulani. Wakienda kuishi yo mahali, watu ngini tena wanafikiria, oh, ndo hii, si ndo hii, I was telling you. This is a mini-mart. So naona hapa kuna mini-market. You know, there is a mini-supermarket there. So naona? So naona, you see? So, nyumba ikijengwa kama ile mungina nafikiria vile atasupply hawa watu wenye wanaishi hapo na nini? Na household goods, you know? So that is how real estate impacts the commercial aspect of a certain area. You know? Real estate inaleta watu wanaishi hapo, alafu tena wengine wanasema wacha waeke biashara. Hivyo ndo zinaendanisha. Sawa sawa. Soon itakuletea hizi hapa Skyler Apartments. Wamekuwa kifanya renovation kule ndani. So, yeah, soon itakuja hapo ni kuletea hizo pia. Alright, hapa ndo nilianzia pale mbele. My wakati wangu wakumaliza umefika. So, let me... Yep, wacha niingie nyumbani sasa nijiprepare, niingie kazi. My number is 0791055678. Call me for business. Business only. Biashara tu peke yake. Ama salamu. Mambo ingine? All right. See you in the next one.